mko wengi na boti ni moja au mnafanya nini? Kwa kulingana nini na time, jua mambo vimeenda. Inabidi sio mimi tu, tusii. Wengine wanavuka na upande wa kule huko wameshikilia nguo zao juu, na wengine ni wanafunzi wameshikilia mabegi yao juu ili yasingie maji na nguo zisingie maji. Na si kwa sababu wana swim kupenda, lakini ni kwa sababu boti ni moja na watu ni wengi na boti linaingia watu watatu. Bari ya ndugu watazamaji, tuko Mombasa County, katika Kisoni constituency, maeneo ya Mwakirunge ward, na hapa ni pale kwenye kile kivuko ambacho unavuka ngambo ya pili ya Monguja. Tunavuka ngambo ya pili, tunarudi tuendelee na story yetu. Twenzetu. Hivi ndio tunavuka. Poa, poa. Napanda. Mtaa ndo mvukisaji katika hichi kivuko cha Kabenderani Mitedi, na safari yetu imeanza kung'oa nanga hadi ngambo ya pili. So haya ndo mambo ambao hupitia. Na nakuuliza, umefanya hii kazi kwa miaka mingapi? Eh. Hey. Hey. Kama ni miaka 6. Okay, na hili boti wali nabeba maximum watu wangapi? Yaani watu wengi ukibeba linafali beba watu wangapi? Ile la beba 3. Na katika kazi zako ukishadi hivi, kwa siku tuseme unatengeneza kama pesa ngapi? Approximately usiseme. Unaweza kupata 600. Eh, kwa siku. 5. Na unaifanya peke yako kama kuna mtu mnasaidiana naye? Yangu. So siku nzima hutumia hiyo huo mkono hivyo kufa huo mwiko kuvukisha watu hivi? Na sasa mfano, mtu akitaka kukusaidia, wewe unahitaji nini ndio ufanye kazi yako iwe rahisi? Maana tumeona huo mwendo ni mrefu na vile uko peke yako. So mfano kwa kuna mtu ameonea kazi yako na ameamua kusaidie, kwa sababu hii ni maisha ya watu unatembeza. Unataka kama boti, ongeza sauti ama dau kuu. Kwa hii kazi yako? Ndambao. Okay, okay. Na sasa kukinyesha mvua, huwa unafanya vipi kazi? Nafanya hivyo. Kuna nyesha? Ikinyesha kukua kuna watu mina jazeba. Na mvua yangu. Usheshuhudia kisanga chochote ambacho si kizuri katika hii kazi yako? Kisanga kilitukia, lakini kita. Kilitukia lini? Kilitukia lini? Kama mwesana. Mwaka jana? Ilikuwa ni kisanga gani? Tulianguka kuna ndugu yake. Bahari hii moja? Kule chini. Na sasa karibu na msikiti chini pale Mungu. Si umesema usipate hapa kwa dip sana, sasa kulienda aje? Alikuwa baada wewe, alienda na kule. Akachukua tu dau ndogo tu ya hapo. So kwa hivyo kuna dau ya wavuvi na kuvukisha watu. So hii ni ile kuvukisha watu. So kwa hivyo ya wavuvi inafanya kazi ya wavuvi na kuvukisha watu inafanya kazi ya kuvukisha watu. So ukikosea kama ni mvuvi, kama ni unataka kuvuka ukaendelea ya wavuvi ushomie. Ya kama mnavyoona hiyo ndo hali halisi, bwana anapitia kutoka saa 11 asubuhi mpaka saa 12. Anatumia nguvu zake za mikono na kifua chake. Kwa hivyo wale wote ambao wanaosikiliza, wanaotazama video hii, ombi lake ni kwamba anataka mota boat ili kazi hii izidi kuwa rahisi. Dau yenyewe ndogo inachukua tu watu kidogo kidogo, watu wili watatu. Na sasa kwa sengine pia mawimbi huwa yanasababisha mega kubwa, kuna mvutano wa hiyo dereva na maji huwa anashindana. Oh, kama kuna mawimbi huwa kuna changamoto fulani. Kama kuna mawimbi huwa hawezi kubeba watu wengi. Dau lenyewe linatumia watu watatu kuvuka. Sasa huwa tunachelewa sana kufika shule mapema. Hayo ni maoni ya mwanafunzi wa Mwakirunge. Mwakirunge? Sawa. Wa Mwakirunge College ambaye hutumia kivuko hichi kila siku to and from. Okay, safari iko karibu kuanza. Wateja washajipanga na nahodha ndo huyo anaweka chombo chake vizuri. Anaweka chombo chake vizuri karibu kusafirisha
mwanafunzi na mzee pale, na pia kuna mbuzi yuko pale, pia mbuzi anasafirishwa ngambo ya pili. Sio, hiyo ndio shughuli ya kila siku ambayo huchukua huendelea katika maeneo haya. Hiyo ndio shughuli yake kila siku bwana msafirishaji. Ya, na dau ni moja sonya kwa ngambo ile. Hiyo ndio shughuli yake kila siku bwana msafirishaji, na dau ni moja. So kule kuna watu wanangoja kuja huku, na huku kuna watu wanangoja kwenda kule, na ni huyo mtu mmoja. Kama vile tulivyosikia maoni ya watu wengine, boti ni moja na watu ni wengi. So kuna mabazuu hapa, huwa hawana tema kungoja boti. So huwa kuna kitu wanafanya. Niambie jina lako, alafu niambie vile kama boti watu ni wengi wanafanya nini? Mambo vipi? Mambo poa. Umesema unaitwa nani? Nito Baraka Ndune. Baraka Ndune, mko wengi na boti ni moja, huwa mnafanya nini? Itabidi kwa kulingana nini na time, jua mambo vimeenda, itabidi si wengine tu tuswim. Na katika kuswim amuone mnatarisha maisha yenu. Sasa hiyo kuswim kulingana na time na yeye kukaa hapo una usubi ni gani? Kwa hivyo kuswim ni rahisi kuliko kuja boti. Kuna umbu wajua hapo, huko kuna umbu kibeo huko ndani. Huko baharini. Sawa. Okay, kwa hivyo nyinyi mnavuka mkiswim, hamngoji boti. Sisi tunangoja boti. Sasa nyinyi itabidi mngoje boti sasa cha? Hapo sisi tunataka tuone vile nyinyi mnaswim. Hapo. So nyinyi mnaendelea na safari, sisi tunangoja boti. Okay, ndugu watazamaji, hao wamesema wanaswim badala ya kungoja boti kwa sababu ni wengi na boti linataka watu watatu. Wengine wanavuka na upande wa kule huko wameshikilia nguo zao juu, na wengine ni wanafunzi wameshikilia mabegi yao juu ili yasingie maji na nguo zisingie maji. Ya, hiyo ndo hali halisi inaendelea, na si kwa sababu wanaswim kupenda, lakini ni kwa sababu boti ni moja na watu ni wengi na boti linaingia watu watatu. Wapenzi watazamaji, tumekaa hapa pamoja na mpiga picha wangu kwa muda wa dakika 35 sasa, na mwendesha boti hajafika. So wale wanafunzi hufanya vipi? Manake mwendesha boti haezi kuja huko akiwa peke yake. Lazima akuje na mtu, akuje na watu, arudi na watu. So, tumeketi hapa kwa takriban hizo madakika zote hajakuja. So ingekuwa ni wanafunzi wanangoja shule, na manake wanafunzi hutumia njia hii moja. Na watu huenda kazini hutumia njia moja. Do something to help the community. Okay, ndugu wapenzi watazamaji, boti letu lishafika na tuko tayari kung'oa nanga, na mvukishaji yuko hapa tayari ametufuata turudi masote, tumekuwa na yeye hapa. Bwana mkubwa, umesema kuvukisha mtu hadi kule unachukua shilingi ngapi? 20 bob kwa mtu mmoja. So trip moja ukienda huwa ni 60, kurudi ni 60, kwa sababu si boti inaingia watu watatu. Okay, hiyo ilikuwa safari yetu nzuri. Na mvukishaji umesema unaitwa nani? Mwatama. Mwatama ndio mvukishaji wetu, na ameomba yote atakayeona video hii, kama mnaweza kuwa na msaada wa motorboat ama muongezee boat kubwa kuliko hii kulingana na kazi yake na ako peke yake. So muangalie na mzingatie mambo hayo, kwa sababu sote ni wamoja na ni community na tunapenda roho za watu. So peace.